Kusudi la maisha yako hapa duniani ni nini? Kila nyumba ninayotembea, kila nyumba, narudia sana haya maneno na nitaendelea kuyarudia na kurudia maneno haya, kwamba kama uliomba kuja duniani, basi ulikuwa una malengo. Endelea kutimiza malengo yako. Ila kama ukuomba na uliletwa duniani bila kuomba, basi aliyekuleta ana malengo na wewe. Timiza malengo yake. Usipofanya hivyo, Biblia inasema utakuwa bure, utakuwa mvuke, utakuwa batili. Na anasema utaonekana bize sana katika dunia hii, lakini siku ya kufa unafia ghorofa ya tano. Na ukifia ghorofa ya tano, utashushwa ukiwa huna matumaini ndani ya nyumba yako ya mwisho, kusubiri ufufuo ambao utakuwa sio mzuri kwako. Sasa kama kabla hujazaliwa ulituma maombi uzaliwe na mama aliyekuzaa na baba aliyekuzaa, basi ulikuwa na malengo. Kama vile mwalimu anapotuma maombi serikalini akiomba kazi ya walimu, akiwa na lengo la kwenda kufundisha walimu, endelea na malengo yako. Lakini kama haukutuma maombi ya kuja duniani, aliyekuleta ana malengo na anataka wewe kama chombo chake utimize malengo yake, ili akuone kuwa wewe ni wa thamani, basi tembea katika malengo ya aliyekuleta duniani. Narudia kwa msisitizo mkubwa kabisa, ikiwa utatimiza malengo ya aliyekuleta, kitabu cha Kutoka sura ya 19 fungu la 5 anasema, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kuyashika maagano yangu, ndipo ninyi mtakuwa tunu kwangu kuliko mataifa yote ya watu. Kwa hiyo aliyekuleta, ukitimiza kazi yake unakuwa tunu kwake. Sasa maana yake, Mungu anasema amemuumba mwanadamu kwa mfano wa Mungu. Anasema natufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo kile kilichoko ndani ya Mungu, upendo ulioko ndani ya Mungu, upendo huo ndio unaomsababisha Mungu aseme tukitii sauti yake tutakuwa bora kuliko mataifa yote duniani. Na anasema mtakuwa tunu kwangu. Lakini kwa bahati mbaya, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 fungu la 13 anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai ila kutupwa jalalani. Kwa hiyo ikiwa aliyekuleta amekuleta ili ukoleze mambo yake duniani kwa njia ya kuhubiri, kwa njia ya kushuhudia, kwa njia mwenendo wa maisha yako, alafu wewe haukolezi bali unaharibu, anasema wewe ni takataka ya kutupwa jalalani. Lakini ikiwa utatii, anasema wewe utakuwa tunu kwake. Usiku wa leo nenda katafakari ya maneno. Bwana Yesu asifiwe.